Baba yetu mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, asante kwa neno lako. Ikawafae wanaosikia siku ya leo, kuinua imani zao, kuendelea kukupenda na kukuheshimu. Asante, nimelibariki jina lako. Katika jina la Yesu tuseme amen. Amen. Ni Mungu mwema, akutendee mema. Mungu mwema, akutendee mema. Kama unafungua, ni Zaburi ya 119 mstari wa 68. Narudia tena, Mungu mwema, akutendee mema. Hebu nyosha mkono wako, sema Mungu mwema, naomba unitendee mema katika jina la Yesu. Unitendee mema kwa kuwa wewe ni mwema. Tenda mema juu ya maisha yangu, tenda mema juu ya watoto wangu, tenda mema kila juu ya ninaloligusa, kwa sababu wewe ni mwema. Sema amen. Zaburi ya 119 ule mstari wa 68. Zaburi ya 119 68. Biblia inasema wewe u mwema na mtenda mema, unifundishe amri zako. Wewe u mwema na mtenda mema. Wapendwa wa Kristo wenzangu, tunakaa na majirani ambao wengi wao ni wema, na wakati mwingine wao wanatamani kututendea mema, lakini mema wanayotaka kututendea yako nje ya uwezo wao. Si tu majirani, lakini wengine baba zetu walitamani sana kututendea mema, kutusomesha kama vile ambavyo majirani zetu walisomesha watoto wao. Walitaka kututendea mema, walitaka kutupeleka shule nzuri kabisa, lakini ule uwezo wa kututendea mema walikuwa hawanao. Wakati mwingine baada ya kuolewa, wako wanawake wanatamani sana wawatendee waume zao mema. Akimzalia mtoto wa kwanza wa kiume, afuate mtoto wa kike ili yule mzazi aweze kufurahi. Wengine wanatamani tu wawazalie waume zao, lakini ule uwezo wa kuzaa hawana. Vivyo hivyo kwa wanaume, wanatamani wangetenda mema kama vile jirani alivyomnunulia mke wake gari, lakini hawezi kufanya hivi. Nasema, mtumishi wa Mungu, nataka kusema nini? Nataka kusema
mwanadamu awavyo mwema vyovyote alivyo, ule wema wake una mipaka. Anaweza tamani kutenda mema, lakini mipaka ya elimu yake inamzuia kutenda mema. Anaweza kutamani kutenda mema, lakini uchumi wake unampa mpaka wa kutenda mema. Anaweza katamani kutenda mema sana, lakini mazingira yanayomzunguka akashindwa kabisa kutenda mema. Tumeona madaktari waliosifika na kupewa majina mazuri, wengine wana tuzo za kuwa matabibu wema, lakini pia wagonjwa wafia mikononi mwao, kwa maana kuna mpaka wa kutenda kwao mema. Kwa mwanadamu anaweza kawa mwema, lakini akashindwa kukutendea mema. Wakati mwingine tu anaweza akawa ni mwema na ana uwezo wa kukutendea mema, lakini pia hawezi kukugundua kwamba wewe ni mhitaji wa jinsi gani. Wakati mwingine anaweza kaona hiyo pesa kikupa ni kama na kutukana, akazuia kutenda wema wake kwa tafasiri alionayo isiyokuwa sawa sawa. Katika maandiko matakatifu Biblia inasema Mungu wetu ni mwema. Haleluya. Na ni mtenda mema. Haleluya. Kwa yeye ni mwema na ni mtenda mema, kwa sababu hana mpaka wa kuto kutenda mema. Hana mpaka wa kumzuia asitende mema. Yeye ni mwema na ni mtenda mema. Haishi tu kuwa mwema, bali ni mtenda mema. Nataka usiku wa leo ninaposemezana nawe ujue Mungu liye mkimbilia ni mwema. Anaweza akakutendea mema. Kila mema unayohitaji kwenye familia yako, yuko Mungu awezaye kukutendea mema. Yeye ni mwema na mtenda mema. Ni mwema kwa maskini, ni mwema kwa matajiri, ni mwema kwa walio chini, ni mwema kwa walio juu, naye ni mtenda mema. Na jioni ya leo ambao ni usiku, Mungu mwema akakutendee mema. Amen. Kama amina sema amina. Amina. Nasema Mungu mwema akakutendee mema kwa jina la Yesu. Amen. Kila mahali unapopitia palipo na mabaya, Mungu akatende mema hapo kwa jina la Yesu. Amen. Mabaya yakageuzwe kuwa mema. Hilo Mungu wetu analiweza. Laana ikageuzwe kuwa baraka. Hilo Mungu wetu analiweza. Magonjwa yakageuzwe kuwa uzima. Hilo Mungu wetu analiweza. Kila namna ya kushindwa kukageuzwe kukawa kushinda. Hilo Mungu wetu analiweza. Mungu anaweza kutenda mema mahali ambapo elimu imeshindwa. Mungu anaweza kutenda mema mahali ambapo pesa imeshindwa. Mungu anaweza kutenda mema mahali ambapo wakuu wameshindwa. Na akakutendea mema kwa jina la Yesu. Na akatende mema juu ya watoto wako kwa jina la Yesu. Na akatende mema juu ya familia yako kwa jina la Yesu. Mungu mwema akakutendee mema kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa Biblia inamfunua kwamba ni mwema. Haleluya. Na anatutendea mema.
Mutaseme amin. Usiwe na haraka ya kuvunjika moyo wala ya kukata tamaa. Mungu wetu hana upendeleo. Alivyotenda mema nyakati zile, ndiye anayetenda mema leo. Katika kitabu cha maombolezo, haya ni maombolezo ya Yeremia. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha maombolezo 3 ule mstari wa 25. Maombolezo 3 mstari wa 25. Nasoma hapo kwa jina la Yesu. Hebu wote tuseme, Bwana ni mwema kwa hao wamngojao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana ni nani? Ni mwema kwa wale wanaomngoja na kwa nafsi imtafutayo. Bwana ni mwema. Hakuna aliyemngoja asione wema wa Mungu aliye hai. Wana wa Israeli walipopita kwenye mapito, kipindi cha maombolezo, mtumishi wa Mungu Yeremia alihubiri kama mimi ninavyohubiri leo. Akawaambia, mngojeni Bwana, mtaona wema wake. Alihubiri kama ninavyohubiri leo ya kwamba mtafuteni Bwana, mtaona wema wake. Watumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wetu ni mwema na ni mtenda mema. Asikudanganye mwanafilosofi. Mungu wetu ni mwema na ni mtenda mema. Asikudanganye mwanadamu awayo yote yule. Mungu ni mtenda mema. Pita unavyopita, usisahau ya kwamba yuko Mungu atakaye kutendea mema. Pitia changamoto, pitia magonjwa, pitia matatizo, usisahau yuko Mungu ambaye anatenda mema. Kama Yeremia alivyohubiri ya kwamba wamngoje Bwana wakati wa maombolezo, wamngoje Bwana wakati wa mapito, nami nakuhubiri siku ya leo, umngoje Bwana. Mungu ni mwema kwa wamngojao. Mngoje Bwana, atakurehemu, maana ni mwingi wa rehema. Mngoje Bwana, atakufadhili, maana yeye ni mwingi wa fadhili. Bwana atakutetea, Bwana atakupigania. Usiogope mazomeo unayozomewa. Tunapopita kwenye mapito, yako mazomeo tunayozomewa. Tunapopita kwenye changamoto, ziko sauti za kukatisha tamaa, ziko sauti za kuvunja moyo zinazotaka zikuondoe kwenye tumaini lako. Wewe umngoje Mungu aliye hai na utaona wema wake. Kwenye biashara zifanyazo, mngoje Bwana, utaona wema wake. Jina la Bwana litukuzwe. Atukuzwe Mungu wetu mwema. Atukuzwe Mungu wetu mwema. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, akawaambia wanafunzi wake na wale waliomzunguka, akasema, hakuna mwema ila Baba yenu aliye mbinguni. Mtaseme amina. Bwana akasema, ikiwa wazazi wenu mkiwaomba mkate hawapi nini? Jiwe. Mkiomba samaki hawapi nini? Nyoka. Akasema, ni zaidi sana Baba yetu aliye juu mbinguni. Sikia neno hili la kukutia moyo, Bwana atakutendea mema. Amen. Nasema Bwana atatenda mema.
kufundisha leo Mungu atakutendea mema. Na kutia moyo leo, mgoje Bwana atatenda mema. Biashara zako zitatengamaa kwa jina la Yesu. Ndoa yako itatengamaa kwa jina la Yesu. Afya yako na ya watoto wako itatengamaa kwa jina la Yesu. Yuko Mungu anayefanya yaliyotetereka kutengamaa. Huyo atatenda jambo juu ya maisha yako. Mgoje Bwana, mtafute Bwana, maana yeye ni mwema na anatenda mema. Zaburi ya 52 mstari wa 9. Zaburi ya 52 mstari wa 9. Nasoma hapo kwa jina la Yesu. Biblia inasema, nitamshukuru milele kwa maana umetenda. Haleluya. Nitashukuru milele kwa maana umetenda. Nitangoja jina lako. Amina. Jina lako mbele ya wacha Mungu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wacha Mungu jina lake ni kuu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema nitakushukuru maana umetenda. Wangapo wamesema hata sasa Bwana umetenda mema maishani mwetu. Haleluya. Hebu mmoja sema Bwana ninakushukuru maana umetenda mema. Hata sasa umetutendea mema. Hata sasa umenitendea mema. Asante umetenda mema. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi kwa kuwa tunalicha jina la Mungu wetu, tunajua alikotutoa. Usiogope. Bwana atakutendea mema. Amen. Alitenda, atatenda. Sema amina. Jina lake kwa wacha Mungu liko kuu. Hatuwezi kulicha jina lake akanyamaza kimya. Tunaposoma maandiko matakatifu, tunakutana na mtumishi wa Mungu Zekaria pamoja na mke wake Elizabeti. Walikaa muda mrefu sana hawajapata mwana. Walizeeka. Walikuwa waaminifu wa kuja nyumbani mwa Bwana, lakini hawakuchoka kungoja. Walingoja wakiwa vijana, walingoja wakiwa watu wazima, walingoja wakiwa wazee. Bwana alitenda muujiza. Usikate tamaa mapema. Uko muujiza mbele yako. Usikate tamaa upesi. Iko neema juu yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana atatenda. Lilo ambalo wanasiasa hawezi tenda, Bwana anaweza tenda. Lilo ambalo manabii hawezi tenda, Bwana anaweza tenda. Lile mitume hawezi kutenda, Bwana anaweza tenda. Lile wachungaji hawezi kutenda, Bwana anaweza kutenda. Mtumishi wa Mungu Yohana, ambaye tunasoma maandiko matakatifu, alizaliwa kwa huyu mzee ambaye alikuwa ni mzee, Elizabeth pamoja na Zekaria. Wazazi wake waliingia na kutoka kanisani, wakampendeza Bwana, hata wakawa makuhani. Bwana asifiwe. Lakini siku isiyozaniwa, Mungu mwenyewe, haleluya, Mungu mwenyewe, wakati mtumishi wa Mungu Zekaria akiwa kwenye ibada, Mungu mwenyewe alimtokea. Pamoja na imani yake haba, Mungu alimtokea. Pamoja na uzee wake, Mungu alimtokea. Mungu atakutokea kwa jina la Yesu.
pamoja na umri wako, uwe mdogo uwe mkubwa, Bwana atakutokea. Imeandikwa katika kitabu cha Luka 1:49, wakati Elizabeth pamoja na Mariam walipokutana kwa pamoja, Mariamu akiwa ni bikra, lakini Mungu ametenda ameshika mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Elizabeth akiwa ni kikongwe, Mungu ametenda muujiza kwa njia ya kipekee, wakimbiana wao kwa wao, matendo makubwa ya Mungu aliyoyatenda. Katika kitabu cha Luka 1:49 neno la Mungu linasema, nasoma kwa jina la Yesu, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu na jina lake ni tukufu. Haleluya. Mungu ana nguvu za kutenda makuu. Hakuna kinaweza zuia Mungu asitende makuu kwa jina la Yesu. Bwana akakutendee makuu. Makuu yakatendeke juu ya maisha yako. Makuu yakatendeke juu ya kila unaloligusa na kulifanya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Zaburi ya 126 mstari wa pili mpaka wa tatu. Zaburi 126 mbili mpaka tatu, nasoma kwa jina la Yesu. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko, kicheko, na ulimi wetu kelele, kelele za furaha. Ndipo aliposema katika mataifa, Bwana amewatendea makuu. Bwana alitutendea makuu, tulikuwa tukifurahi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kitu kinaweza kikakutendea mema. Unaweza kwa wema kabisa ukashiriki kwenye furaha, iwe ya harusi, iwe ya namna gani, lakini mwisho moyo ukainama. Lakini yuko Mungu anaweza akatenda mema kwa kurejesha vicheko vyetu tena. Amen. Vicheko vilivyoondolewa baada ya furaha kuondoka kwenye familia. Nasema usiku wa leo Bwana anaweza kurejesha furaha yako. Amen. Nasema usiku wa leo Bwana anaweza kurejesha afya yako. Amen. Nasema Bwana ni mwema, atakutendea mema. Zitasikika kelele za furaha pamoja na vicheko. Bwana katende makuu juu yako mwanangu. Kama unaliamini neno hili, ulipokee kwa jina la Yesu aliye hai. Akutendee mema juu ya kazi za mikono yako, iwe furaha na kicheko. Akutendee mema juu ya watoto wako, iwe furaha na kicheko. Akutendee mema juu ya kila unaloligusa. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema. Sema amina. Zaburi ya 118 mstari wa 16 ndio andiko letu la mwisho. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Wako walikuwa na majina duniani yaliyotukuka, mwisho alikufa, hawapo. Wako waliokuwa na majina kwenye ulingo wa michezo wamekufa, hawapo. Wako waliokuwa na majina kwenye ulingo wa siasa wamekufa, hawapo. Lakini Mungu wa mbingu na nchi, kizazi na kizazi, yupo. Na Biblia inasema mataifa watasema hakika hao wametendewa mema kwa jina la Yesu aliye hai. Nimeshuhudia kwenye maisha haya familia zikimtukuza Mungu kwa ajili ya mtu mmoja aliyekuwa kimcha Mungu, watu wakasema huyu ametendewa mema. Nimeshuhudia kwenye mitaa
taifa wakimtukuza Mungu kwamba hawa wametendewa mema. Ndivyo ambavyo nimeshuhudia kwenye mtaa huu, kila mmoja analisema kanisa vile Mungu ambavyo amelitendea mema. Kamoni, Bwana ni mtenda mema kwa jina la Yesu aliye hai. Walitushuhudia tukienda kwa miguu, wote sasa hivi wanatamka kwamba Mungu yuko kwenye kanisa lile, maana magari yamepaki iwe usiku wa mchana, yamepaki kwa jina la Yesu. Wameshuhudia kwamba Mungu ametutendea mema. Tulipanga kwenye nyumba zao, wameona nyumba tulizojenga, na wanajua vipato vyetu, wanajua kazi zetu, wanajua marafiki zetu. Wamebaki wanasema ni Mungu ametenda. Watoto wetu watasema ni Mungu ametenda. Ndugu zetu watasema ni Mungu ametenda. Familia zitasema ni Mungu ametenda. Mwanadamu akitenda anapita, na akipita anapita na mambo yake, na kila utendewacho na mwanadamu hakina kicheko na furaha. Tunachokingoja kwa Bwana kina kicheko na kina furaha. Uliyemkimbilia ni ngao, uliyemkimbilia ni ngome, uliyemkimbilia hakuna silo liweza. Uliyemkimbilia moyo wake haupendi kuwatesa wanadamu, anataka mioyo ya wanadamu ifurahi. Uliyemkimbilia sio shetani, uliyemkimbilia ni Yesu Kristo Mnazareti. Uliyemkimbilia sio wachungaji wa mshahara ambao kondoo si mali kwao, umemkimbilia Yesu Kristo. Yeye ni mchungaji mwema, yeye ni mkuu wa uzima. Kwa jina la Yesu aliye hai, usiogope. Mungu atakutendea makuu. Simama kwa miguu yako, sema maneno haya: Bwana Yesu, wewe ni mchungaji mwema, na mimi ni kondoo wako. Wewe ni mchungaji mwema, na mimi ni kondoo wako. Yesu mwema, ukanitendee mema, ukanitendee mema. Yesu mwema, ninapotoka na kuingia, naomba nitendee mema. Yesu mwema, ninapolala na kuamka, ukanitendee mema. Yesu mwema, tenda mema juu ya afya yangu, tenda mema juu ya afya yangu. Yesu mwema, tenda mema juu ya ndoa yangu. Hebu kila moja omba ya kwamba aliye mwema akatende mema kwa jina la Yesu. E Mungu mtakatifu, ninawainua watoto wako, najua wewe ni mwema. Walio mashureni unaweza kutenda mema kwao, wakafanya vizuri. Walio darasa la saba wakamaliza mitihani yao, ukatenda mema kwao. Walio form four, Yesu mwema, tenda mema juu yao ili wakafanikiwe. Tenda mema juu ya ndoa zetu, kwa kuwa wewe ni mwema. Tenda mema juu ya nchi yetu, kwa kuwa wewe ni mwema. Ukatende mema kwa jina la Yesu. Yaliyo makuu yakatendeke juu ya afya zetu, yaliyo makuu yakatendeke juu ya watoto wetu kwa jina la Yesu. Yatendeke mema okarama saya kwa jina la Yesu. Wanazareti aliye hai, okarama saya ekerebo saya. Ninaomba sasa, endelea kuomba mbele za Bwana akakutendee mema. Bwana katende mema kwa jina la Yesu. Mungu wetu mwema, wewe yule jana na leo, Baba na hata milele, ukatende mema kwa jina la Yesu. Namwinua mwanamume huyu, ukamtendee yaliyo mema katika
mema, Mungu mwema. Tende mema, Mungu mwema. Kwa jina la Yesu, mtende mema mtoto huyu. Kwa jina la Yesu aliye hai, Mungu mwema. Tende mema juu ya mwanamke huyu. Kwa jina la Yesu, Mungu mwema. Tende mema juu ya mwanamke huyu. Tende mema juu ya binti huyu. Kwa jina la Yesu, tende mema juu ya mwanamke huyu. Babu katende mema kwa jina la Yesu. Tende mema Mungu mwema juu ya mwanamke huyu. Tende mema kwa jina la Yesu. Juu ya mwanamke kwa jina la Yesu. Mungu mwema katende mema. Asante Bwana. Maana umesikia na utatenda. Siwaombe tu hawa niliowekea mikono, na waombea na wengine, na ukawabariki, ukawatendea mema kwenye kazi zao, ukawatendea mema kwenye biashara zao, ukawatendea mema kwenye mashamba yao, ukawatendea mema kwenye vyanzo vyote vya kifedha, wakaone matendo makuu juu ya maisha yao. Nimeomba kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Thank you.